wanda understand. Kweli najua hiyo. Tunafanya mambo mengi ukiwa wote. Mambo unihitaji kimuhimu. Sisi na pakuishi. Nyumbani kwetu nimefukuzwa kama mbwa. Sina sehemu ya kuishi. Mimi nahangaika mtaani, sina ndugu mimi. Jua yangu, mbwa yangu, ndugu yangu. Mungu nisaidieni. Nikinyipola tu mimi naondoka kwako hivi. Nisaidieni. Nitakuwa mgeni wa nani katika hali? Mimba yenyewe ni kubwa, nakaribia kujifungua. Kuna mbwa. Kuna nyuma kina nzia hati. Niyaelele. Fanya ya baba watoto wako iko wapi? Huyu mtu alinitia mimba hata sijui sasa hivi uko wapi. Na mingine mingi sijaonana naye. Na sijui hata alikimbilia wapi. Hata mimi pia ni miongoni mwa watu ambao huwa naumizwa sana na matokeo mabaya ya yale ambayo nimekuwa nikiyafanya. Siku zote unapofanya jambo, hebu jaribu kufikiria hasara zake na faida zake zitakuwa nini. Chukua muda kwa ufupi, fikiria matokeo ya kile unachokifanya. Wakati mwingine huwa tunafanya mambo kwa ujasiri mkubwa kana kwamba madhara yake hatuyajui. Lakini pia tunafanya kwa ujasiri mkubwa huku madhara yake tunayajua. Watu wengi sana huwa wanaumia katika sehemu hii. Dada zetu wanaumia, kaka zetu wanaumia, wazazi wetu wanaumia. Sisi kama vijana tuna uwezo wa kufanya wazazi wetu wawe na furaha wakati wote. Sisi kama vijana tuna uwezo wa kufanya taifa liwe na furaha wakati wote. Sisi kama vijana tunaweza kufanya jamii inayotuzunguka kuwa na furaha siku zote. Chagua kuwa na maamuzi sahihi. Chagua kuwa na fikra yakinifu, kufikiri jambo lolote kabla hujalitenda. Hilo litakufanya uheshimike. Hakuna mtu atakaye kugusa kukuletea mambo ya ajabu ajabu. Mungu atusaidie sana. Tunapofanya mambo tufanye kwa kufikiri. Tusijaribu kufanya jambo lolote lile bila kufikiria, kwa sababu nina uhakika matokeo yake yatatuumiza sana. Kama ni mwanafunzi umepata nafasi ya kusoma, soma kwa bidii sana, kwa sababu ninajua tu ukifeli utaumia sana. Kwa nini ufikie hatua ya kuumia? Kuna wengine wanafikia hadi kujinyonga. Wewe ambaye ndio una nafasi sasa hivi ya kufanya maamuzi, kwa nini ufikie huko? Hebu tafakari. Chukua hatua. Unachokifanya sasa, kifikirie matokeo yake. Kama ni chanya, ongeza bidii. Lakini kama ni hasi, kiache. Kuna mambo mengi sana ya kufanya ya kuleta matokeo chanya katika maisha yako. Kumbuka taifa linakutegemea siku moja uweze kusimama na kulisaidia. Lakini pia ukichezea maisha yako sasa, unaweza kashindwa hata kuendeleza kizazi. Huenda kupitia wewe unaweza kutoa kizazi ambacho kitalijenga taifa, kitajenga jamii. Ni hayo tu.